Patients, kwa wards,
shida zenye wanapitia. Walisema hakuna madawa, madawa wananunua. Government yuko, governor yuko. Mbona asishughulike kuwashughulikia? Mbona asiende kuwatetea kuwashughulikia chenye wanafaa kupewa? Mambo ya kuingia Kakamega baraza na unaanza kuenda kwa matanga, sijui kanisa, toka kwa makanisa. Kanisa wachie Mungu na pastor watatuombea. Baraza rudi ground, angalia Kakamega General Hospital. Hakuna madawa katika hospitali za Kakamega County. Pesa inatolewa na County Assembly, lakini ukienda huko wamama wanakufa, watu wakizaa wanakufa, hakuna damu kule kwa General, na wanasema wanataka kuandamane kwa sababu wanataka governor abadilishe ile management ambayo inahusikana na mahospitali zetu hapa Kakamega. Jinsi ambavyo Toto amesema, mimi nilizaliwa hapa Kakamega na mimi siogopi mtu. Ndio maana niko hapa na hii jeshi ambayo iko nyuma siijui. Kwa hivyo sisi hatuna haja na biashara ya mtu. Sisi hatuna haja na ng'ombe ya mtu. Sisi hatuna haja na duka ya mtu. Sisi hatuna haja na gari ya mtu. Haja yetu ni kuhakikisha ya kwamba governor baraza anafuta wafanyikazi wake ambao ni cabinet. Iende nyumbani atupatie new cabinet ambayo inaweza run Kakamega County. Tuko hapa kwa ufupi kabisa, tumeambia wenzetu tukienda maandamano unabeba maji na unabeba smartphone. Sisi hatuna shida na mtu. Na tunajua watu wa Kakamega. Si tunajijua? Ndio. Tunajua watu wa Kakamega na tunajua wageni wenye wametoka nje kuja kutuvuruga Kakamega. Hatujakuja kuvuruga. Wale watu mnaona huku na mipini na sura mpya mpya tukipata tutawapiga nyinyi na hizo mipini. Sisi hatutaki mambo ya mnatuvuruga, mnavunja maduka zetu huku ndani ndani huku. Ati mnasema GenZ wanavuruga, wanavuibia watu. GenZ we are peaceful, hatuibi mtu, hatupigi mtu, hatuvunji duka ya mtu. Tumezika wamama walikuwa wanafanya biashara zao, tumezika vijana. GenZ hatutaki kusikia GenZ anauliwa. Maaskari tafadhalini, wewe tafuta sura mpya yenye sio GenZ, malizana nayo. Wachana na GenZ, tutamarch Kakamega mzima. Tutaenda kwa hospitali, tutaenda kwa assemblies, hata huko pia kuna wavurugu wanatuvuruga. GenZ we are here to stay, na tunaanzia juu. Tutang'oa mpaka mizizi hapa chini. Hakuna mwenye tunaacha. Tunasafisha na tunaanguka nao chini kwa chini. GenZ yeah. GenZ yeah. Imetuma magoons kukuja kuharibu maandamano yetu. Baraza dissolve the cabinet of nini Kakamega County. Naandika wafanyakazi, andika vijana kama andika vijana wa bungo nini wa Kakamega kazi. Ruto afute Musalia Mudavadi, haizi kuwa nakuwa kakila serikali. Ya tatu, we want Ruto to create job for GenZ. Baraza must go! Anaenda mataikun town, watahotue sisi. Mimi nasema hivi, baraza ametunulia vijana wakuja kupiga mipini hapa. Tunasema, baraza aenda nyumbani, amesha lima uwanja wa michezo, hakuna penaweza cheza tuone mpira. Baraza aenda nyumbani. Baraza ende nyumbani. Point yenye nasema ni moja tu. Point yenye nasema ni moja. We comrades, we have genuine papers. Tuki apply kazi kwa county, baraza siku zote amekuwa atupatii kazi. Simply because staff yake iko na River Road papers and we comrades, we have real papers. Kuna 97% of nepotism in the county. Bibi yako kwa county, shemeji yako kwa county. Tukiongea sisi ni wabaya. Lazima utoke, lazima ubandue cabinet. Baraza must go, Ruto must go. Tafadhali atoe jamu huko mbele. Raila dialogue hatutaki. Kitu tunataka ukweli wa mambo. Baraza must go. Alafu upande wa goons wameletwa kulinda maduka, tunashangaa. Wamepewa marungu. They are not qualified to kulinda hizo maduka. Maaskari wanatembea kando, raia wanatembea kando huko. Si watauawa. Nataka kuambia governor ya kwamba tumekuwa kwa DCI tumeitwa asubuhi. Twende tuandikishe statement. Tumekuwa hapo, tumeagizana ya kwamba tuandike memorandum, tumletee kwa meza of all our grievances na chenye tunataka address. Tafadhali nataka kuambia governor, tumepewa mpaka kesho jioni tulete memorandum na DCI. Leo tumekuwa huko mimi na Ian mheshimiwa, watu watano tumeandikisha statement, tumeambiwa tuandike memorandum, tuchague viongozi wetu tukuletee kwa meza, utatusikiza. Kama utatusikiza, tafadhali tumacha contact zetu kwa DCI, watatutafuta na utuambie ni nini tunataka na ni nini unataka tufanye na wewe. Tafadhali ni kwamba last time watu wetu waliporwa sana, boutiques zilibwa, maduka zikaibwa,
mama sokoni wakaenda wakanyang'anywa vitu. Hiyo inawacha hasara kubwa sana kwa watu wa Kakamega. Kwa hivyo sisi tumesema kwamba sisi kazi yetu tunaenda kulinda biashara yetu. Ule mtu ambaye ana demonstrate tunampatia 100% support. Mahali penye wanaenda tutakuwa nao. Wakireject pia sisi tuna reject. Lakini ole wao wale ambao wamekuja Kakamega wanataka kuingia kwa maduka ya wa mama zetu, waingie kwa chemistry za watu wetu, waende sokoni wapore, waende kwa maduka wavunje. How we want to tell them they have no space in Kakamega. But what we cannot accept ni watu kutoka hii town, wale watu ambao wanavunja maduka hapa town si watu wa hii Kakamega. From the last experience, hawa watu ambao unaona wote wanatembea pamoja. So sidhani kama inaleta tension because we have already notified the police ya kwamba this is a business community. Kitu ya pili, mask ni kwa sababu ya tear gas. Kwa sababu ya tear gas, lakini wote nimewaambia size as we move, wote wanatoa mask inakuja chini. So kila mtu anaenda kuonekana. So hii ni kwa sababu walikuwa wamesema tear gas inaweza anza watu wana maji and all that. Lakini tear hiyo mask yote wanaenda kutoa, tunatembea pamoja. Na kitu tunasema ni moja kwamba wanasiasa wameingilia hizi vitu. Wale wanataka ugavana, wale wanataka MCA, hata MSK MCA ameongea hapa. MCA vitu anaongea hizi ni za kupeleka kule kwa bunge yao kule, kwenda ku table kule. So mimi nasema kwamba kama tutoka Kakamega, mimi ni mfanyabiashara hapa, mimi ni investor hapa. Hatutakubalia watu kutoka nje kuja kuharibu mali ya Kakamega.